ni babu wa saba ndio tufike tuunganishe. La, mimi hapa kwa hapa hautafuti uhusiano wetu. Mantiki ya kikabila hii, Muawiya akaja ndio akaijenga kabisa, mpaka ikawa naja kwenye ufisadi wa uchumi, mpaka akaichukua Baitul Mal ya Waislamu, pesa za Waislamu zikawa zinapelekwa kutumikia utawala wao na kutumikia ajenda ya kuwagawanya Waislamu na kutumikia kuwanyanyasa wapinzani wao. Pesa za Uislamu zikawa zapelekwa hivi. Ikawa mwanzo kumewekwa list katika ile rekodi ya wapokeaji pesa katika dola ya Kiislamu. Ukienda unaulizwa wengi kabila gani, kuna kabila number 1, number 2, number 3, number 4 kushuka, na katika kila ikishuka pesa zinapungua. Haya ni mambo yamekuwa mapema sana. Wengine huona tukizungumza maneno haya wanaona kama ni mambo yanazuliwa wala hakuna, lakini ni shida yetu, hatusomi historia yetu. Watu natolewa kwa ukabila. Istoshi, kisha inakuja wewe ni Alawiyun ama ni Umawiyun. Ukiwe ni Alawi unafutwa kabisa. Kabisa unafutwa. Na hini ni oda aliitoa Muawiya kimaandishi, imerekodiwa paka katika tarikhu Tabari ipo, katika zile barua alizozituma kwa maliwali wake. Moja katika amri aliyowapa ni kwamba angalieni kila yule munayemuona mapenzi yake yalalia kwa Ali ibn Abi Talib alayhi salam, famhuhu, mfuteni katika diwani ya mshahara wa dola ya Kiislamu. Ukimrudia mwenyewe Abu Abdullah al-Husayn alayhi salam, asema malullahi asbaha duwalan wastatharu bilfei. Mahala pengine anasema mali ya Mungu ambayo ni ya Waislamu wote yamekuwa ni ya kina fulani, wanapasiana wao kwa wao, kisha wamechukua wao zile pesa za dola ya Kiislamu zote wamezifanya ni zao binafsi, si za umma. Utaamini unapokwenda kusoma mujalladi ya 8, juzu ya 8, kitabu cha Ayatullah Hujjatul Islam Al-Allama Al-Amini Abdul Hussein Al-Amini Sahibul Ghadir, katika kitabu cha Ghadir, kitabu mujalladi 11, mujalladi ya 8, ameweka breakdown. Utauma na kitu wa shekhu ukisoma breakdown. Kwanza amekuwekea ithbati za kihistoria, umesoma mpaka ukimaliza, kisha amekuweka kwenye numbers. Sasa amekuhesabia watu walikuwa karibu na utawala wa Bani Umayya, sikwambii wao wenyewe, Bani Umayya, watu waliokuwa karibu kwa majina, pesa zao walizokuwa nazo. Utaamini kuna baadhi dhahabu yao walipokufa paka ilikuwa ikivunjwa kwa mashoka? Dhahabu, wana majiwe, majabali ya dhahabu. Mmoja amekufa sijui ameacha anangamia 10,000, ana mbuzi sijui 1,000 ngapi, ana mashamba sijui 100 ngapi, ana dhahabu sijui mizani gani, ana fedha mizani gani, huku watu wanakufa na njaa wengine. Watu wanazungumza corruption leo, fasadi iktisadi, fasadi mali. Ndio Abu Dharr yakalipuka. Leo baadhi ya waandishi wa Kiislamu wanamuita Abu Dharr ni mkomunisti. Kwa nini mnamtuhumu Abu Dharr ni mkomunisti? Wasema kwa sababu alikuwa ana fikra ya ujamaa. Yaani fikra kwamba mbona wengine matajiri, mbona wengine maskini? Kwa nini watu wote hawawi sawa? Hii ni kumtuhumu sahaba huyu mtakatifu kwanza.
Pili ni kujaribu kuwawekea watu pazia wasijue ni nini alikuwa akikizungumza Abu Dhar. Mpaka akiwa kila mtu anamfukuza sasa. Akienda kwenye mji analeta fujo. Sababu alikuwa ayaona haya mambo, pesa zinavochezewa. Mpaka mwisho wakamfukuza, akaishi peke yake katika majabali, akafa peke yake mpaka akakosa watu wa kumzika. Kama alivyosema Mtume, kun Aba Dhar. Kisha akasema maskini Abu Dhar, yati wahidan wa yamutu wahidan wa yudfanu wahidan wa sayuhsharu yawm alqiyamati wahidan. Allah. Utawala wa kisiasa unapokuwa mfisadi, jamii inapozorota katika kujihusisha na migawanyiko ya kikabila na ya kitabaka, ufisadi wa pesa unapoanza ukaenea na corruption na hongo na nini, kunazaliwa jamii yenye tabia hizi zinazofuata. Kama anavyozieleza mwenyewe, inazaliwa watu wanaoitwa abidu dunia. Tawala wa kisiasa unapokuwa ni mtawala fisadi, jamii imegawanywa kikabila na kitabaka, lazima matokeo yake kunatengenezwa watu ambao mazingira yanaunda watu wenye sifa hizi. Wanasu abidu dunia, anavyosema mwenyewe Abu Abdullah al-Husaini alayhi salam. Watu wote wanabadilika, wanakuwa ni watumwa wa ulimwengu. Sote tunakimbia nyuma ya mada. Turudi katika misamiati yetu. Anataka kutuambia nini Imam Hussein? Watu wote wanakuwa ni abidul qabdha turabia. Nafhatu min ruhina inda wapi? Inapotea. Dunia, ardh, qabdhatun min turab. Kila mtu anakimbia kunenepa kwa sababu maadili yanaohukumu jamii ile ni maadili ya mabavu, maadili ya nguvu. Mwenye sauti ni mwenye pesa, mwenye sauti ni mwenye satwa. Kwa hivyo kila mtu anayetaka kudumu katika jamii ile anakimbia nyuma ya kumiliki power hizi. Wanabadilika automatic, watu wanakuwa abidu, abidu dunia. Aha, qabdhatun min turab ndio inaokuja inadhihiri kwa watu wa jamii ile. Nafhatun min ruhi inaenda wapi? Asema wad-dinu la'iqun ala alsinatihim. Dini inabaki ni sehemu ndogo katika maisha yake. Bas. Amejenga nyumba mpya, anataka kufungua, ndio kuna kumbukwa dini. Anataka kuanza biashara mpya, kuna kumbukwa dini. Mambo yake yamemwendea makosa, ndio kuna kumbukwa dini. Bas, sehemu fulani tu. Lakini dini haivi ni system inahukumu maisha yako kuanzia ukiamka asubuhi mpaka ukifika usiku. Hakuna. Kwa sababu gani? Watawala wa kifisadi. Tizameni leo dunia, na ambao utaja na Imam Hussein kututatulia matatizo ya karne 21. Tazamani capitalism, utawala wa kifisadi uliotawala katika ulimwengu leo wa leo, vipi umewatengeneza watu kuwa abidu, abidu dunia. Na dini haipo, nazungumza general. Sisemi kwamba hakuna watu wa dini, kwa Imam Hussein walikuwa, lakini percentage. Kwa sisi tuwazungumza population ya dunia, ya mamia ya milioni, kukiweko milioni mbili, milioni tatu, si kitu. Kama kusema watu 70 walikuweko Karbala mbele ya jeshi ya 1030. Wale ndo walikuwa nafhatun min ruh. Upande wa pili kulikuwa na nini? Qabdhatun min turab. Lazima itazaa watu kama kina Umar ibn Saad. Anaisema wakati alipoonekana kidogo anashawiria, akaulizwa mvipi unaogopa? Akasema wallahi najiteuza nafsi yangu baina qabdhatin min ruh wa nafhatin baina qabdhatin min turab wa nafhatin min ruh. Huko nimeahidiwa utawala wa rai, sio? Na huko kuna pesa.
Na nikija kwenye jeshi la Imam Hussein. Sibandi kuna mandazimu mmoja kule kwetu Lamu akwambia, ukimwambia vipi bana? Akhira akwambia ya akhira ya leo. Kina mama na kina baba wameenda paka sasa bado mambo na mimi bado. Yani aona ya zamani sana, muda mrefu sana. Hii ni ya haraka. Umar bin Saad ameketi katika kujitaguza baina qabdhatin min turab wa nafkhatin min ruh. Akaamua kwenda kwenye nini? Mulku rai qurratu aini. Asema utawala wa rai, dunia, mali, pesa ndio kituzo cha jito langu. Umar bin Saad jamanini ni mtoto wa sahaba Umar ibn Saad ibn Abi Waqqas. Atuzungumzi mtu alioishi Dar es Salaam leo. Tunazungumza mtu ambaye amemuona Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Tunazungumza mtu amewaona Al-Hasan na Al-Hussein wakitembea juu ya mabega ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Tunazungumza mtu ambaye amemuona Mtume asali, akarefusha sijda mpaka masahaba walioko nyuma wajiuliza, je, kapatikanwa na maradhi au na jambo ama na nini? Mtume hainuki kwenye sijda. Baada ya kumaliza swala wamuuliza, ya Rasulullah, kulikuwa kuna nini? Akasema, mtoto wangu Hussein alikuwa juu ya maungo yangu, sikutaka kuenuka katika sijda nikamuudhi. Uko katika sijda muabudu nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliyoko katika mgongo ni nani? Kipendi cha Mungu. Man ahabbahu faqad ahabba Allah. Wa man ahabba Allah adkhalahu al-jannah. Yule aliyoko hapa juu ya mgongo, mapenzi yake ndiyo bridge ya kukufikisha kwenye mapenzi ya nani? Ya Mungu. Wewe wasujudu watafuta mapenzi ya nani? Watafuta mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu yako juu ya mgongo wako. Labbaik ya Hussein. Labbaik ya Hussein. Asema Hussein yuko juu yangu. Watu hao wameyaona haya yote. Lakini wamebadilishwa kwa muda mfupi kupitia utawala wa kifisadi ulivyowatawali. System ikabadilika ghafla. Ikaregelewa yale yale maisha ya kijahilia. Wanasu abidu dunia. Waddinu laikun ala alsinatihim. Yahutunahu madarrat maaishahum. Wanaitumia dini ikiwa itatumikia malengo yao ya kiuchumi. Kwa hivyo wanairegesha dini kwenye upande hunu hunu wa nini? Wa nafsi na shaitani. Fa idha muhisu bilbala watu hawa. Hapa nataka munifahamu pia vizuri sana. Ukisha kuitengeneza jamii katika misingi ya kifisadi, ukisha kuitengeneza jamii katika misingi ya kikabila, ukisha kuitengeneza jamii katika misingi ya kupenda dunia na kusahau akhira, hao ni watu huwezi kuwategemea kuleta mageuzi. Wakipata misukosuko kidogo, wakitingiswa kidogo, wanakukimbia wote kama walivomkimbia watu wa Kufa Muslim ibn Aqil. Fa idha muhisu bilbala qalla dayanun. Wakitiwa katika mtihani, unaweza kuwaona wao ni 1030, ni 100,000, ukishtuka wanabakia watu 10 ama watu 20. Tazameni Kufa ilivomfanya Muslim ibn Aqil. Tazameni Kufa ilivomfanya al-Imam al-Hussein. Hii ndiyo jamii aliyoikuta al-Imam al-Hussein alayhi salam. Sasa unaona, siasa imechafuliwa, uchumi wa dola ya Kiislamu umechafuliwa, unatumiwa kusambazia ufisadi. Jamii ya umma imetengenezwa katika miondoko hii. Aifanyeje jamii? Hapa ndipo mahali aliposimama Abu Abdullah al-Hussein alayhi salam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Atizama nyuma kuanzia Adam.
alayhi salam. Atizama nyuma, anamtizama Nabi Nuh alayhi salam, Nabi Ibrahim alayhi salam, mpaka afika kwa babu yake na babake, aona nyumba ile. Inna Allaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imran. Nyumba hii ilivofanya kazi katika khatu shahada ya kumlinda mwanadamu khalifa asiondoke katika siratan mustaqima, na Bani Umayya wakiungana na jeshi la Ibilisi wamemtoa mwanadamu katika ukhalifa kabisa, wamempeleka sehemu nyingine. Ndipo pale tunapomwambia al-Imam al-Hussein alayhi salam katika ziyaratul warith, tumwambiaje? Assalamu alayka ya waritha Adama safwatillah. Assalamu alayka ya waritha Nuhin nabiyillah. Assalamu alayka ya waritha Ibrahima khalilillah. Assalamu alayka ya waritha Musa kalimillah. Assalamu alayka ya waritha Isa ruhillah. Assalamu alayka ya waritha Muhammadin habibillah. Assalamu alayka ya waritha Aliyin amiril mu'minin. Paka mwisho, mpaka akaja kwa al-Imam al-Hasan, paka yeye kafika. Sasa yeye ndio warith. Warith wa nini? Madha waritha al-Husayn? Al-Imam al-Husayn amirithi khatu shahada kutoka Nabi Allah Adam alayhi salam, ikaja mpaka ikafika kwa babu yake, ikaja kwa babake, ikaja kwa ndugu yake, akaachiwa yeye uzito wote, kwamba umma uliotakiwa katika ulimwengu uwe khalifa umefikishwa hivi. Vipi utauregesha katika khatul khilafa? Ndiyo akasukuma aliita kombora lake, ndipo akaupiga umma, akauzindua umma, akauamsha umma. Tumia lugha unayoyataka. Akajaribu tena kuregesha katika khatul khilafa, lakini ahdi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nataka muunganishe hizi aya, iangalie ziyaratul warith sasa kwa Imamu Zamani alayhi salam. Iangalie. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم ماذا؟ ونجعلهم الوارثين. إرث يميشو وارث يميشو أمباي أتيجنغ خط الخلافة إرودي سوا سوا. والذي سيملأ الأرض قسطا وعدلا كما ملئت ظلما wajawra. Al-Imam al-Hussein alayhi salam, kama wanavuzumumza watu wa leo, anampa link Imam al-Zaman ajjalallahu ta'ala farajahu al-sharif. Anze wapi? Autengeneze umma, atengeneze watawala, na huko ana changamoto nyingine mpya. Watawala hawa wa kifisadi hawawezi kuendelea kutawala iwapo hawajatengeneza fikra, hawajatengeneza ile tunaoita thakafa ya kutawalia. Lazima waunde watu katika fikra za kidini, fikra za aina yoyote, za kimila, za kidesturi, ambazo fikra zile zitawabakisha katika hali ya kutawaliwa. Leo angalieni mabopari wa kilimwengu walivyoweza kututengeneza sisi. Wanikizungumza na wenzangu leo tukuwe kwa university. Angalie leo umagharibi ulivyotutengeneza sisi katika hali wanaoita ya imbihar. Wewe Mwafrika ukifanya jambo la kipuzi utabandikwa kila sifa. Raji'i, uko nyuma, hujaendelea. Lakini akaja mzungu tu hapa mjini kwetu, akaamua kubeba screen ya Samsung. Kuna kubwa siku hizi ni ya nchi ngapi?
akaamua kuibeba hapa, akatembea nayo na akawa apita akifanya vituko barabarani. Sote tushatengenezwa itakuwa ile ni nini? Ni kiigizo, ni kielelezo. Mara utaona vijana wetu wote wanaigiza. Tizama mikato yenyewe wanaokata hawa maplayer wa mpira. Mambo mengine mtu mwenye akili yake hawezi kufanya mambo yale. Lakini tushatengenezwa. Ishatengenezwa hii akili yetu kwamba magharibi analolifanya ni jambo bora, lazima tumuigize. Yeye akituambia moja ukiongeza moja ni tano itakuwa tano. Kama ule mshairi wa Kiarabu asema sumu wala tatakallamu ma faza illa suwamu, ama namu wala innal kalama muharramu, sumu wala tatakallamu innal kalama muharramu, namu wala tastayqidhu ma faza illa nuwamu, in qila lakum hadha laylukum hadha naharukum laylun faqulu mudhlimu, au qila lakum hadha shahdukum murrun faqulu alqamu. Asema laleni msiamke, wanaofaulu ni wale waliolala. Fungeni, kufunga si kufunga kula, msizungumze. Kuzungumza ni haramu. Innal kalama muharramu. Wakija wazungu, wakiwaambia nyinyi mtana wenu ni usiku, nenani tena giza sana. Na wakija wakiwaambia asali yenu imbadilika ikawa utungu, semeni yashinda subili. In qila lakum hadha naharukum laylu faqulu mudhlimu, au qila lakum hadha shahdukum murrun faqulu alqamu. Ndio hivi tulivyotengenezwa sisi. Wametutengeneza hizi shule na nini ndani, wametengeneza mambo ya kutuzungumza kumfanya mzungu ni hali hii. Sasa hili ni culture yatengenezwa na mabopari kutubakisha sisi, kututawali na tuwe masoko yao na tuwe kila ni. Wetizameni vile wanavyotutengeneza sisi. Sasa watawala wa Bani Umayya hawakuweza kutawali mpaka watengeneze fikra za kidini, wawapatie watu fikra, zile zitawabakisha watu kuendelea kutii utawala ule. Katika Sahih Muslim kuna hadithi inapokewa yasema kwamba kuna sahaba mmoja alimsikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema kwamba baada yangu kutakuja watawala miili yao ni miili ya kibinadamu, sura zao ni sura za kibinadamu, lakini nyoyo zao ni nyoyo za kishetani. Iko kwenye Sahih Muslim. Asema kutakuja watawala baada yangu, sura zao ni za kibinadamu, lakini kulubuhum kulubu shayatin. Yule sahaba akamuuliza, ya Rasulullah, nitakapo kukutana na watawala hao nifanyeje? Akamjibu, akamwambia, fasbir wa atia, wasikilize na uwafuate. Wakikwambia mtana ni usiku, waambie giza sana. Wakikwambia asali imebadilika imekuwa uchungu, waambie yashinda nini? Yashinda subili. Sasa hadithi kama hizi zimetengenezwa. Kumeundwa watu wa kutengeneza hadithi zinaosemekana zatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Lengo lake ni kuunda fikra ya kuwabakisha watu katika hali ya kulala, ili wasione utawala ule unafaa kupingwa. Umma wangu utakuwa na umoja, yoyote atakai kutoka kuugawanya umma wangu muweni. Ndipo wakasema kwamba Imam Hussein ameuliwa na upanga wa nani? Wa babu yake, kwa sababu yeye alitoka kugawanya umma. Ibnul Arabi katika kitabu chake Al-Awasim min Al-Qawasim azungumza maneno haya, asema kutila al-Husainu bi sayfi jaddihi. Hussein ameuliwa na upanga wa babu yake, kwa sababu yeye amekuja kuwagawanya umma. Ilikuwa afanyeje? Ilikuwa na yeye aingie nyuma ya Yazidi, wacha tuende. Tuenda katika khati gani hatujui. Tuko katika siratan mustaqima hatujui. Shatengenezwa thakafa hii. Sasa Imam Hussein aanze wapi? Akaona kitu cha kwanza cha kuanza nacho ni mambo mawili ya kimsingi.
Kwanza, kama wanavyosema maulama wetu, hawa watawala ambao nimewazungumza wenye sifa hizi walikuwa wamefaulu kuvaa kanzu ya Uislamu. Yani wametoka kwenye khati hii ya upande huu, khatu shaitan, wamevaa kanzu ya khatu shahada ya upande huu. Wamejiweka kwenye nafasi kwamba wao ndio wanaomuongoza insani khalifa kumpeleka katika siratan mustaqima. Kwa hivyo pana haja ya kuwaondosha kwenye hii, kuwavua ile kanzu waliovaa, waonekane kwamba hawa si mbuzi, ni mafisi. Vipi ataifanya kazi hii? Ni kumsonga Yazid na kumkurubia Yazid mpaka Yazid afike wakati au akose control, afanye mambo ambayo yatamdhihirisha yeye kwamba huyu sisi kwa tukiona ni Muislamu, kumbe si Muislamu. Ndio ile maana ya sha Allahu an yarani qatila wa yarahunna sabaya. Ya Hussein, babu yake alipokuwa yuwatoka Madina aenda kaburini kwa bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aenda kumuaga bwana mtume sallallahu alayhi wa sallam, alia katika kaburi ya bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anena yale aliyoyanena mpaka apata usingizi. Akishtuka usingizini, wanamuona si yule Hussein kabla ya kulala na baada ya kulala. Ameamka kutoka kwenye usingizi akiwa katika hali ya furaha, hali ya bashasha. Aulizwa ni nini? Asema nimemuona babu yangu. Aniita. Anambia, ya Hussein, inna laka maqaman inda Allah. Wewe una sehemu Mungu amekutengea, una daraja kwa Mungu, hutaifikia mpaka uwawe. Huwezi kufika kwenye daraja hiyo kwa sababu Mungu ataka wewe ufe. Ndiyo hatu shahada ifanye kazi. Kuna tatizo ulimwengu, mwanadamu anatembea kwenye siratan mustaqima, hakuna wa kumuongoza. Na haiwezekani kumregesha paka damu yako, nenda ukafe. Ndio alipoamka akasema sha Allahu an yarani qatila wa yarahunna sabaya, akamsonga Yazid. Yazid akaenda akafanya mambo yale na matendo yale ya kishenzi. Umma ukajiuliza, vipi huyu afanya mambo haya? Hili ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, al-Imam alayhi salam akawa ana risala ya pili. Umma ulivofikishwa, umma mayit, umma umekosa maadili, umma umekuwa abidu dunia, vipi tutauamsha? Ni lazima upigwe, wanaita dharba kahrabaiya. Kama vile mwanadamu anavoingia kaingia katika koma, wanamfanya nini madaktari? Inabidi wanaleta nguvu za umeme, sio? Wanampiga nazo zile. Pengine ule mshtuko akiupata wa mwili wake, moyo unaweza kurudi kufanya nini? Kutembea. Sasa moyo wa umma ulikuwa umesimama, moyo wa umma wa hamasa, moyo wa kujikomboa, moyo wa kujitetea, moyo wa kuweza kumwaga damu zao kwa min ajili ya haki, ushamalizwa una Bani Umayya. Nitauamsha vipi? Huu unahitaji mgongo mkubwa. Na mgongo mkubwa kama huu hautapatikana isipokuwa kwa damu ya kiwango cha al-Imam al-Husayn alayhi salam. Na hii ndio ile maana, inna liqatili al-Husayn la hararatan fi qulubi man al-mu'minin. Mauaji ya al-Imam al-Husayn yalileta joto, yalileta mwamko, yalileta uchangamfu. Wapi? Katika nyoyo. Kama vile ile dharba kahrabaiya inaumregesha yule mgonjwa, moyo wake ufanye nini? Uweze kutembea. Damu ya al-Imam al-Husayn ilipomwagika ilitingisha nyoyo za waumini. Sasa huku ashamvua Yazid kanzu ya bandia ya Uislamu, na huku ameuroromesha moto katika nyoyo za waumini,
amewagonganisha umma na utawala wa kifisadi. Awaambia umma, mimi naende zangu, nyinyi endeleani. Nimeshauroromesha moto wa mapinduzi na haukusimama tena kutoka pale, mpaka wakauangusha utawala wa Bani Umayya, na ukaendelea moto ule mpaka akasimama al-Imamu al-Khumaini rahmatullahi ta'ala alayhi, akamuangusha Yazidi wa asrihi, Shah aliyetawali Irani, na akisema kullu ma ladaina fa huwa min Ashura. Allah. Na hapa ndipo al-Imamu al-Khumaini rahmatullahi ta'ala alayhi anapotuasisia jibu la muhadhara wetu wa kesho. Vipi al-Imam al-Hussein twaweza kumsafirisha kutoka mwaka wa 61 mpaka karni yetu ya 15 aweze kuendeleza mageuzi katika ulimwengu huu? Haya ndiyo yatakuwa mazungumzo yangu ya kesho insha Allahu ta'ala, katika kufunga mada hii ya jawabu dauri la al-Imam al-Hussein alayhi salam katika karni yetu hii, karni ya 21. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia sisi sote ni katika wale watakao kukusanyika chini ya bendera yake na chini ya shafaa yake, na ambao tutakuwa ni katika wenye kuendeleza mageuzi yake na kuwanufaisha binadamu makhalifa katika karni hii. Vile vile nimeomba ndugu zangu katika majlis kama hii, tuwaombe wagonjwa wetu, tuwaombe waliotutangulia katika darul akhira, wazee wetu na jamaa zetu, tuwaombe wenye haja katika sisi, tuwaombe wale waliochangia mambo ya kheri kama haya katika kumuendeleza al-Imam al-Hussein kubaki, na Mungu awabakishe wao kwa sababu wamekuwa ni sehemu katika Karbala. Vile vile nimeombwa na baadhi ya wanafunzi, wamenambia Sheikh, tunakuomba katika mimbari ya Imam Hussein tumeanza mitihani katika mashule, kwa hivyo wanataka kutabaruk na al-Imam al-Hussein. Mwenyezi Mungu awafungue akili zao, Mwenyezi Mungu awafungue nyoyo zao, na Mwenyezi Mungu awape mafanikio ya elimu, elimu ambayo itakuja kubadilika kuwa ni mwenge wa kutumikia malengo ya Karbala. Wa ala hadhihi niyya wa kulli niyatin saliha naqra usurata al-mubarakata al-Fatiha wa qablaha as-salawat. Allah.